ambayo tunaingia basi ni awamu ambayo ni yafunza ni kufunze na leo niko Talent Junior Academy kama nilivyokuambia tunajifunza jinsi ya kuchora hina. naona watoto wameshajiandaa mie langu litakuwa ni jicho tu kwa hivyo mpenzi mtazamaji naomba kaweze kunipa jicho lako uone jinsi watoto hawa watachora hina nitakaporudi ndo nitakuwa nakupa matamu zaidi. La. Leo tutaka kuongea kuhusu mapambo. Mapambo yenyewe ni ina na piko. Ina inapatikana kwa saluni hivi ama dukani kokote. Na pia ina zenyewe zinatumiwa kuchorea kucha au kupaka ngozi. Na piko pia inatumiwa kuchorea kucha hivyo hivyo pia ngozi. Na hiyo piko waweza kupaka kwa wakati wako wenye wataka. Ama wakati wa masherehe hivi. Leo nataka kuonyesha jinsi ya kupaka hiyo piko na ina. Na ina yenyewe yani inaka brown ndani. Alafu ukipaka kwa kucha ina change color. Inakuweza kuwa black ama ikabaki kwa hiyo brown. Sana mambo matamu sana, mambo ya uswahilini ambayo yanafanyika Talent Junior Academy huku Mombasani. Umeona watoto wanachora piko yani. Hiyo pia ni biashara. Tangu mwanzo umeona watoto wadogo wanawajibika kuchora piko na hina. Ni mapambo ya uswahilini ambayo hufanyika wakati wa sherehe au biharusi. Maandalizi ya mwali anaandaliwa pia kwa kupakwa piko. Raha iliyoje mpenzi mtazamaji. Naomba tukaweze kupata mapumziko. Tutakaporudi ndio tutakuwa na tangamana ana kwa ana na hawa watoto watueleze nini ambazo ni hatua ambazo ni za kupaka au kuchora piko. Usibanduke.